Nataka niseme hivi tafadhali. Haya haya haya. Maandamano hatujawacha. Au iko pause. Saa hii tuko half time. Baba mwenyewe ndiye amedipa half time. Usidanganye Ruto, maandamano tumeacha alale kwa ofisi. Maandamano tutafanya. So hapa tuko biashara tafadhali. Kulingana venye Kenya iko watu wengi wanasemanga jacaranda ni ya mawe, jacaranda sijui nini, jacaranda sijui. Hii jacaranda tuko na wanabiashara, lakini na venye wamekosa pesa, venye mjukuu amesema. Tukipata pesa, tunaweza fanya biashara mpaka Wakenya washangae. Tunaweza lisha hii Kenya yote, hii bunge ya jacaranda. Number two, tunataka tuseme hivi, watu wa Nyanza. Hiyo samaki naenda kukaguliwa Thika, isiende Thika. Tukue na store yetu Kisumu. Tukue na store yetu Kisumu. Samaki yezi tolewa Kisumu, omenene na tolewa Kisumu, inaenda kwa Wakikuyu. Hapana. Viongozi wa Nyanza wote, hiyo samaki isiende huko. Kila mtu Wakikuyu akague majani. Waluya wakague miwa. Jaluo akague omenene samaki. Na ndio saa hii tumeanza safari. Tafadhali kama unahitaji support, tunahitaji support ya watu, mashabiki wetu. Hello. Tunataka tuwe tunatembeza hiyo Omena Kenya mzima. Hata ukiwa Western na unataka Omena kutoka hapa Jacaranda, nipigie simu, mimi nitaleta Western Omena. Na hiyo Omena Jacaranda ni tamu sana kama mawe ikirushwa. Ni tamu sana. Kama kiaga kimeoza. Ni tamu sana. Hii ukikula ni kama unakula ile, ni kama askara anakula mawe. Na venye tu mjukua bunduki amesema, historia ya Biblia, wale watu walileta kiburi, waliuliwa na mawe. Kwa hivyo maskari wetu, Goli hata alikuwa mjaluo. Daudi ndiye alikuwa mjaluo. Goli hata alikuwa mkikuyu. Daudi ndiye alikuwa mjaka, Goliath akawa mkikuyu na akapigwa na mawe akakufa. Kwa hivyo sisi tunasema huyu ni mama, huyu ako na kinembe huko chini. Kwa hivyo nikimalizia nataka nishukuru sijui anaitwa anga Kamau wa Kisumu, Kamau wa Nakuru. Amejitolea Kisumu. Ametuletea Omena. Na sisi kama wananchi wa hii bunge ama sisi kama viongozi wa bunge tuko nyuma yake kwa advertise hiyo Omena. Hiyo ndio kazi yetu na tutafanya, tutatembea pamoja. Kama umechukua hiyo namba na uko na 1100 kwa simu yako na imekosa kazi, tuma kwa hiyo namba. Na kama wa Kisumu usikule peke yako. Hiyo umesupply hii biashara kwa watu wote. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi nasema hivi, nikimalizia, nataka nimalizie hivyo. Kila mtu anyamaze ama niache niende. Nataka nimalizie nikisema hivyo. Tunaona Kenya yetu iko mahali pabaya. Na Ndindi Nyoro alisema mafuta imepanda dunia mzima. Kumaanisha, wewe, huyu ako na kinembe, wachana na yeye. Dunia mzima. Na jana tuliona mambo ya ajabu. Jana. Mimi hata nimeshtuka. Ati madreva wa Kenya wanavuka Tanzania kwenda kukunywa mafuta. Mafuta Tanzania ni 199. Kenya ni 211. Kwani Tanzania wanachota wapi na Kenya wanachota wapi? Ama Tanzania Suluhu anakojoa mafuta? Basi kama Suluhu anakojoa mafuta, Ruto pia wewe kojoa mafuta. Hata Uganda ni cheap. Watu wale wako kwa mpaka wanavuka Uganda wanachota mafuta. Kwa hivyo tunaambia Ruto, tumeshajua wewe unatunyanyasa. Tanzania wako bei cheap. Na madriver wote wa Kenya, ukiwa hapa Nairobi, pigia mtu anamanga simu, umtumie kibuyu kwa gari, aende anunue lita 20 kule Tanzania. Hii ya Kenya ikae tu hivyo. Hii ya Kenya mtu asinunue. Taksi yetu hapa ile Ruto anaongeza iende Tanzania. Suluhu ajenge huko Tanzania. Next baba, tutaenda Tanzania tukae huko na Suluhu. Asandeni sana na mununua Omena. Na ukinunua Omena tafadhali, hiyo Omena ukinunua, uokote kwanza. Usipike Omena bila kuokota. Hiyo Omena ni safi.